mahali ambapo mtumishi wako miaka sasa amelazwa. Naposimama hapa tunamatumaini kwa sababu alilala katika wewe. Hii tarehe 16 ya hii mwezi ni ukumbusho wa hero honorable GISARO MUHOZA ambaye amefariki inakuwa miaka 43. Basi kwa kila mwaka tunakuwa hapa kwenye mwili wake unalazwa tukikumbuka yale aliyofanya kama hero, na tunadepose jour de depuis kwa ukumbusho. Ndio maana tuko hapa. Basi bila kuponda muda, tutakuja mwalika mambre wa familia restraint kwa maneno mafupi, atatoa hotuba, tutaendelesha mwalimu wake hapa Uvira kwa sababu wameweza kujitolea ili tuendelee kuwa na kumbukumbu kama hizi. Vijana shikama wameweza kufanya kazi nyingi mahali hapa, hata kwa kuweza kutengeneza kaburi hili kwa kuweza kuonekana likiwa safi tena. Ni kazi nyingi ambazo wameweza kuzifanya, kwa hiyo tunawashukuru sana. Na pia tunashukuru wandugu jamaa na marafiki wote ambao mnakusanyika mahali hapa. Shukuru zaidi sana kanisa la Sepat ambalo linatupea nafasi hii kwa kuja kuweza kukumbuka. Kwa maana hapa ni katika maeneo ya kanisa la Sepat, na hao wameweza kutukubalia na kutengeneza vizuri na kulinda vizuri kaburi kama hivi pamoja na makaburi mengine. Tunawashukuru pia kwa kazi zote ambazo wameweza kufanya. Tunashukuru pia watu wote ambao mmeweza kuja kwa siku hii ya kuweza kukumbuka mmoja wa jamaa letu ambaye mmeweza kuchukuliwa kwa wakati wake, ninaweza nikasema hivyo, mapema sana. Na japokuwa ameweza kufariki, lakini matendo yake yanaendelea kusema mengi zaidi, yanaendelea kukumbukwa hadi anaweza kufanya. Ninaamini kwamba honorable Frederick Isaac GISARO aliweza kufanya kazi, ilikuwa ni mpatanishi wa makabila yote mahali hapa kwa wakati wake, na ubaguzi ulikuwa bado haujaja katika makabila, na aliendelea kutenda na wakati wote ambao aliweza kufanya kampanye ya maelection, makabila yote aliweza kumchagua bila ubaguzi. Shetani ameweza kuingilia watu kwa siku hizi na ubaguzi wa makabila unaanza kuonekana, lakini kwa wakati wake aliweza kutenda wakati mzuri na makabila yote. Nishukuru zaidi sana kabila la Kilero ambao waliweza kumchagua kwa wingi wakati wake, na aliweza kutenda kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza tukasema juu yake, kwa maana alifanya kazi nzuri za kusifiwa zaidi. Ni ndio maana tunaendelea kumkumbuka kwa kazi zile zote ambazo ameweza kuzifanya za upatanishi, kupatanisha makabila tofauti, na aliweza kusaidia wengi zaidi. Kwa hiyo ninashukuru nyinyi nyote ambao mmeweza kufika mahali hapa kwa kuweza kumkumbuka mara tena. Mungu aendelee kuwabariki nyinyi nyote na Mungu aendelee kuwasaidia, na yeye tunamtakia mapumziko mema. Kwa ukumbusho, yani kumbukumbu ya honorable wetu GISARO MUHOZA, kama vile ndugu amesema, kwa kweli wakati ule GISARO alifanya kazi kubwa kwa mtaa wa Uvira, amesaidia wengi, amesaidia au Mubembe au Mfuliru, alisaidia wote, hakuchagua. Nachoshukuru sababu mnakumbuka kumbukumbu yake leo. Nashukuru nyinyi nyote, na Sepake kaona vyema kwamba wamlaze mahali hapa katika uwanja wa Sepake, na hii ndio ilionyesha kwamba yeye hakuwa na ubaguzi, alikuwa anatumikia komunote zote zote, hakuangalia huku na kule, atumikia komunote zote. Na ndio maana Sepake ilikubali kwamba alazwe mahali hapa, na muda huu tunashukuru sababu umefanya hatua hii ya kuleta kumbukumbu, kumkumbuka. Kama vile ndugu amesema kwa inakuwa miaka 10 na zaidi amelazwa hapa. Tunashukuru nyinyi nyote na Mungu awabariki.
Amen. Ya kumbukumbu na hayati Frederick Isaac GISARO MUHOZA ambaye ni mtu kutoka teritwari ya Uzira na kwa lokalite ya Rurambo sana sana kwa mkumaya ya Wafuliru. Huyu tunaweza kusema kwamba si Mnyamulenge, kweli alikuwa mpatanishi. Mimi binafsi niliwahi kumuona Bwegera wakati alikuwa kwa msiri jupe, ndiyo alikuwa apelasio ya hapo awali. Akisema habari za Kinshasa, jinsi wanafunzi wote kutoka Kivu, kutoka makabila yote, walikuwa wakifikia kwake, wamoja na wapangia na anatafuta masomo kwa ajili yao, university. Wakati walimaliza na kupata masomo ndio wakati walipata nafasi ya kwenda kupanga nafasi nyingine. Lakini kwa muda wote ambao walikuwa hawajapata nafasi aliwahifadhi na kubakia nao na kuwasaidia kwa ngazi ya kutafuta shule. Basi huyu mambo yake na kazi zake hatuwezi kuzisema. Kweli alikuwa muungwana. Tena alikuwa mpatanishi. Hakuchagua kabila. Ndiyo maana tungali tukimkumbuka hata leo. Na kazi alizozianza, masomo mengi, ukiangalia hata masomo ya sepake, mengi, agrema ya masomo, mambo kadha wa kadha, alikuwa mwanzilishi wa hayo. Sababu alikuwa mshiriki wa kanisa la sepake. Kwa hiyo, kwa ngazi ya watu kutoka Rurambo, kweli tunasema kwamba tulipoteza mtu shujaa. Na si kwa Rurambo tu, ni kwa makabila yote, ni kwa jimbo lote la Sud Kivu. Ndio maana tunakuwa hapa. Neno la pili, kwa ngazi ya kanisa letu la 37 MKDC, huyu pia alikuwa shujaa. Alikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya kazi wakati shirika komunote hii ilianza. Alikuwa miongoni mwa hao. Ndio maana hatuwezi kumsahau. Na hatutamsahau kama kazi alizozifanya hata leo zingali zikisema. Nakumbuka kwamba Biblia inasema kwamba hata Abeli alikufa, kazi zake zingali zinasema. Na damu yake iliyomwangika tutaendelea kuikumbuka na kazi alizozifanya tutaendelea kuzizingatia. Hii ni kumbukumbu, inakuwa siku nyingi tukikumbuka, lakini ninashukuru vijana ambao waliandaa chikama ya wajen ambao waliandaa hivi. Makajuzi tulikuwa hapa, haikuwa hivi, lakini wamepatengeneza, inapendeza, na ni shujaa kweli, inafaa wamtendee yale ambayo yanayoweza. Kwa kumaliza, ninashukuru sana kanisa la UTM Sepake, ambalo limekubali kutunza nafasi hii. Kwanza kutoa nafasi, pia kuitunza na kuilinda. Tukimshukuru mzee Rivera Kavuye ambaye ndugu amemwakilisha, ambaye amekubali kwa wakati wote kuzingatia na kutunza nafasi hiyo. Shukrani zetu mtazifikisha kwa mzee ukimwambia kwamba waliokuwa hapa kwa ngazi ya shikama wamewashukuru na wataendelea kuwashukuru. Asante. Asante sana. Tuna
Antekristo kwa yote ambayo umeona vema ifanyike leo. Hii kumbukumbu ya huyu mtumishi wako aliyemlaza hapa. Tayari mambo yote yamefanyika kwa siku ya leo. Na yosalia unayajua Bwana. Kinyo mkononi mwako yaongoze mfalme tumba hivyo. Amen. Ndiyo, nashukuru sana. Leo tumeandaa sherehe ya kumbukumbu. Ya kumbukumbuka Frère Honorable GISARO MUHOZA Isaac Frederick. Kwa sababu yeye alikuwa ni hero. Tunamukonsidere kama hero kwa kabila letu. Kwa sababu amefanya kazi nyingi kwa jamaa la Wanyamulenge. Kwa watu wote wa Uvira, Wafuliru, Wabembe, Wavira. Majamaa zote ambazo zimeishi kwa Uvira. Ndiyo maana wamefika kwa hatua ya kumchagua kama commissaire du peuple, kwa leo ni wa député, akawakilisha Uvira mara mbili kwa assemblée Kinshasa. Kitu gani unahita kutoka kwake kama vile kijana? Ndiyo, na sherehe hii imeanza kwa sisi vijana kwa sababu tumependa tuige mfano wake. Historia nzuri inajenga present yetu hata na future. Ndio maana tumeiga kwa yeye upendo, tumeiga kwa yeye kusaidia watu wote bila kubagua kabila wala rangi wala jamaa fulani. Yeye amesaidia watu wote, ndio ambao zinaishi Uvira na wengine ambao watatusikiliza kwa provinces nyingine hata kwa inchi mbalimbali.